tuko na uzuni ya baba. Na waongei, wanafikiria sisi ni wajinga. Hawataki kuongelea. Ogola, ogola, ogola. Tangu lini hapa juu ajali imepatikana? Haji Ogola amekufa. Haji amekufa. Haji walipanga. Amekufa Haji. Walipanga. Kwa nini sisi tulitengeneza kitu? Walipanga. Walipanga. Amekufa Haji. Walipanga kwa jamaa. Na hii tunaambia free. Ogola ndoka place inaitwa Aleppo. Tatumbe. Raundi mtajua mjui. Raundi. Mtajua walipanga. Walipanga na Abu Sika hii inaribeka. Sika hii ni maribeka. Juzi tu tumeazeka magoa. Ijakata 1 week. Tumeruta na induonya anza tena. Ogola amekufa aje? Na tumeenda majiji. Aje? Tumeenda majiji. Tuambiwe. Tuambiwe kwa nini aje? Na hii tunaambia vizuri. Utaona hapa tu mbele. Hapo tu Ogola alikuwa. Mupende usipende. Williams ataweka nitakupeleka leo. So, Mr. Speaker, tunataka tuambiwe vizuri. Aje. Atazo mama yako pia anasema mahali yako shagara kwa mama na mama zake. Baba yako anakaa mwezako hadi kibia. Ladies and gentlemen, Eric Omondi hapa, president of Comedy Africa. Yo, this is Kushman Pedi wa Magenge. Mambo vipi watu wangu wa Nairobi na Kenya mzima? Subscribe kwa stories za nini 254 across all social media platforms. Hapana kuchanganya. Na uende Dori, subscribe right now. Finya sahi. Sa wewe finya.